There is an impeachment motion against the Deputy President, and as a Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it. And I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government. Ili yale mambo tuliwaambia tutawafanyia tuweze kuyatekeleza. But it is not tenable, it is not feasible that for another 3 years tutakuwa ni siasa ya mlima, siasa ya lakeside kwa kina Bishop Opinio, siasa ya baharini huko coast, tufanye siasa ya maendeleo ambayo itatuwezesha tufanye yale mambo tuliyoyaelezea. Kama mbona watoto wale siasa ile miaka ya tano. Thank you dear. Jugete, anego confirm. Dare hiyo motion, agiroma, and I appended my signature to it. Because I do not believe in the politics of ethnicity. I do not believe in the politics of undermining and sabotaging a government that we form. Sababu tunaambiwa tujikusanye kama Wakikuyu, tujiondoe kwa hii serikali, tuende tutafute Kalonzo na Wajakoya na Eugene, ati tutengeneze serikali ingine ya 2027. Na hii tulitengeneza tuachilie izaidie wengine. Hii tulitengeneza kwanza ndio tutatumia, tuweke barabara ya Kifama Korami, tujenge soko Dogoto, tuweke barabara ya Dogoto Rami, tuweke Odile Rami, tumalize ya Kikuyu. Hata hapa Kifama kwa hela hakuna rami. In the next 3 months also, those roads have already been advertised na zitafanyika. Because that is the work you give me.